Sintia ingine. Imetosha. Kuna kesi nyingine nimefunguliwa leo. Umesha somewa? Ya, polisi. Na kesi nyingine. Subiri uiletwe. Iletwe si nimesha dandika maelezo. Let's go. Lakini leo pia nimeitwa na jeshi la polisi. Nilipewa wito na jeshi la polisi. Jeshi la polisi walinitafuta kuanzia Jumamosi wiki iliyopita. Na wakaniita kwamba nina mashtaka ya uchochezi. Lakini nimeona yale mashtaka yale ni mashtaka ambayo Mungu alionyesha maono kwamba Magufuli asipojirekebisha atakufa. Na narudia tena, ili kama mashtaka linaongezeka aliongezeke. Nilikuwa kwenye maombi na Bwana akanionyesha Rais Magufuli akiendelea kufikiri yeye ni Mungu. Akaendelea kufikiri kwamba kila kitu kiko chini ya miguu yake. Akaendelea kufikiri kwamba anaweza akaamua kucheza na maisha ya watu kwa sababu ana nguvu ya dola. Mungu ameniambia maisha yake atafika 2020. Kwa sababu Mungu ameniambia sitaogopa kulisema mahali popote. Na jana nimesema kwenye kikao cha waziri mkuu kwenye briefing ya bunge kwamba kuna uonevu katika taifa hili, kuna hofu kubwa katika taifa hili, kuna manyanyaso mengi katika taifa hili. Hatutaogopa kusema ukweli. Sasa kasakaa kwa sababu mimi nilisema huo ujumbe nikiwa nimevaa combat, sionekani kama ni mtumishi wa Mungu, lakini angesema TB Joshua asingefunguliwa mashtaka. Nasubiri kupandishwa mahakamani na niko tayari kushuhudia kile ambacho Mungu aliniambia. Narudia Mheshimiwa Rais, nimeona maono na Mungu amenionyesha na mimi ni muombaji. Na maono kama aliona 2010 nitakuwa mbunge nikawa mbunge. Usipojirekebisha Mungu amesema atasitisha uhai wako.